gari itapazo, basi mimi naambia watoto wangu. Sawa. Peter, Angel. Shikawa, shikawa. Marhaba. Mimi na wewe tunataka tusafiri. Tunaenda daki kazi. Niko muda gani? Kwa wiki moja. Sawa, ila msichelewe kurudi. Ah, tutaacha na Angel Mwantumu. Sawa. Mwantumu. Amen. Njoo, mwanangu. Marhaba. Nataka nikuachie watoto wangu hapo. Watoto? Eh, mami anataka nisafiri. Nenda. Na, kikazi. Ah. Eh. Haya. Basi tukae na matumizi hapo. Asante. Haya, tu sio kuwapeleka shule na kuwachukua usawi. Hivyo ndio mambo yangu yote. Shule tu haina shida kila siku. Ah, sasa naenda. Namba tupeleke shule. Napeleke shule ni kwa basi au kibao kifika hapo. Basi tupeleke shule. Lakini baba anasema tupeleke shule. Lakini baba una baba, unamjua baba wewe. Shangazi, sawa sisi tutakwenda shule ila tunaomba ile hela aliyokuachia baba. Tunaomba? Ile hela. Ile hela. Benki hapa. Kibao kimeandika benki hapa. Sasa tangazo. Tangazo, tena tangazo. Nitaondoka shule nitaenda mwenyewe. Na hela, sikumbuki kama babako aliniachia hela hiyo. Umesikia? Haya. Beba virago, miguu, ondoka. Na mchelewa kurudi nitatambua. Halo. Halo. Eh, unapeleka watoto shule? Eh, tayari washaenda. Hela ikiisha utaniambia. Sawa. Haya. Haya mdogo wangu niambie sasa. Tule ugali turudi nyumbani bila njaa. Mimi sitaki kula ugali, nataka bagi. Bagi hela una, twende nyumbani. Sawa. Sijui anategemea nani aje kuosha vyombo. Watanitambua. Hadi karibu. Shikamoo. Shikamoo shangazi nzeshi. Ehe, kwani umechelewa kurudi? Tuko tunamalizia kuandika kazi. Tuko tunamalizia kuandika kazi. Umesikia hizo kazi za kuandika? Sasa umechelewa kurudi. Baba yenu na mama waliondoka, waliacha vyombo. Na mimi sio boy. Wewe kaosha vyombo, wewe sakafu nyaye. Sijui utalamba, sijui utafuta, sijui utadeki. Utaelewa. Ekatana nawaita. Sawa. Nikuja hapo chumbani kuzungumza. Wewe, wewe, unapokea nini bila hapo? Au uchafu wako? Na wewe, nenda hapo na ufupi huo. Toa bigi lako. Halo. Halo. Nini kaka? Nimepata ajali. Wapi, wapi kaka niambie? Mikumi. Ah, mikumi. Umeumia sana. Kaka wifi uko salama? Kweli salama, iko salama. Nini kimetokea? Kaka nini kimetokea? Niambie kaka. Ajali. Kaka niambie. Ajali, ajali. Yuko salama, amekufa au amepona? Amekufa. Amekufa. Na wewe? Basi nisikie vizuri, naumwa. Unaelekea wapi sasa hivi? Kuna watu wamekuja? Eh, vidole vimekatika vyote. Jamani kaka, kaka mbona basi kaka? Unaelekea wapi sasa hivi? Sasa hivi tushakufa. Yaani mshakufa. Kafa, hiyo hata mwingine kwa api. Afu watoto wameniacha nyo. Sasa, nampigia shangazi. Akija,
Sielewani. Halo. Halo. Mama. Poa. Nipe story. Sina story. Nikupe usemi sasa. Niambie. Yani hapa inabidi uwai. Uwai. Dakika mbili tulishafika. Fanya kama rocket basi ufike. Poa. Sina semi. Kwanza nipe tani. Nikwambie. Kilichotokea makubwa. Na madogo yanafuu. Hapo kina nyuma ila nitakwambia kwambie. Kaka mfariki. Mpaja ajali. Kaniachie mimi sala kwa nyuma. Sasa hawa watoto na mpango wa kuwatelekeza. Alafu maji tutaelewana sisi. Na wewe anunje. Ni kilichokuleta. Uko unaenda kwa friend. Toka. Sasa, awatoto, nitawaacha. Alafu, tutaongea kwanza kuhusu hizo mali. Kwanza, nataka nijue hivi ati ya hizo nyumba ziko wapi. Alafu, nasikia kaka anaweka huko huko ndani. Kwanza, tukaita kale katoto kadogo, kale karopo kali sasa. Angel! Angel! Causa marabao inocencia Akili. Aya, dada mkubwa. Ashi. Aya. Mtoto wangu. Andunje wangu. Ongoza kongojo. Peleka miguu yako ulipotoka. Biashara sisi na wewe imeisha. Bye. Nini? Imeisha. Kwa unataka nini hapa? Sisi tushameza mkakati yetu biashara yetu ilikuwa hivi. Ehe, unataka nini kingine? Simulisema mnanipa chips. Tukupe chips za kutoka hapo uleleta. Ndiyo. Njoo sasa hivi kuna tatizo. Naam.
anakuja. Wadi. Hola, soy